Kuna watu wanaamini sanaa ni uhuni. Wanaofanya sanaa wamekosa kazi ya kufanya, wamepoteza mwelekeo wa maisha. Kwani sanaa ni nini na msanii ni mtu gani? Sanaa ni ubunifu unaohusisha akili na hisia ili kuunda kazi itakayoweza kuelimisha jamii na kuifungulia milango ile ambayo ilikuwa imefungwa na isionekana kwa macho ya kawaida, isipokuwa inaonekana na msanii peke yake. Lakini pia maana nyingine tunasema sanaa ni nakala ya uhalisia, au kwa lugha nyingine wanasema imitation of reality. Kwa hiyo sanaa inahusisha kitu ambacho ni cha jamii au kipo kwenye jamii ambayo tunaishi. Sanaa isiyohusisha maisha halisi ya jamii, hiyo sio sanaa. Tunaweza tukaita jina lingine tofauti na sanaa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapofanya sanaa kwenye jamii tuchukue maana halisi ya sanaa, ndipo tuifanye sanaa ambayo itaweza kuielimisha jamii, lakini pia kuikomboa katika hali ambayo inaikumba jamii. Inaweza kuwa ni hali ya kiuchumi, hali ya kisiasa, lakini pia haki za watoto, wanawake na kadhalika. Hiyo ndiyo sanaa. Kwenye jamii zetu tumekuwa na sanaa ambayo inaendelea, lakini wakati mwingine tunashindwa kugundua ni ipi sanaa halisi ambayo inatakiwa kufuatwa. Na hii imekuwa ni changamoto hata kwa jamii kushindwa kujua maana halisi ya sanaa ni nini. Na ndio maana sanaa inapoendelea kwenye jamii, kuna watu wengine wanaita sanaa kama kitu kisichokuwa na maana yoyote. Ndio maana kuna watu wamefika mpaka hatua ya kutokuwaruhusu watoto wao kuendelea na kazi za sanaa, kwa sababu wanajua mtoto akiingia kwenye sanaa basi amepoteza mwelekeo, amepoteza maisha, lakini pia amekosa kazi ya kufanya. Tumekuwa na jamii ya watoto ambao wako vizuri kwenye swala la uigizaji, uimbaji, uchoraji na kadhalika, lakini muda wote wanapojaribu kuingia kwenye sanaa wanakutana na kizuizi kikubwa kutoka kwa wazazi wao, kwa sababu wameondoa imani kwenye sanaa kutokana na watu waliotangulia au watu ambao wamekuwa wakifanya sanaa kwenye jamii zetu. Bila kuelewa au kutoa maana halisi ya sanaa, unaweza usielewe kabisa na ukaendelea kuwa mpinga sanaa kwenye jamii. Lakini nataka nikwambie kwamba sanaa ni kitu muhimu na ni kitu ambacho kinaibeba jamii. Sisi wenyewe ni mashahidi. Tumekuwa na wasanii ambao akitoa nyimbo fulani, hata kama ni mbaya au nzuri, lakini inaitika na inakubalika na jamii. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tunasema sanaa imekuwa ikiunganishwa au imbeba roho na maisha ya watu wanaoisikiza sanaa. Kwa hiyo wakati mwingine msanii asipojua ni kitu gani cha kupeleka kwenye jamii, anaweza akaielimisha jamii au vile vile akaiondoa jamii kwenye mstari ambao ni mzuri. Na ndio maana tukirudi kwa waandishi wetu kama wakina Ngugi wa Thiong'o, wanasimama na kuipinga sanaa ya magharibi inayozungumza kwamba sanaa ni maalum kwa ajili ya kuburudisha, lakini pia na fahari ya watu, kitu ambacho sio kweli. Maana halisi ya sanaa ni kuelimisha, lakini pia kuikomboa jamii kwenye fikra hasi na kuipeleka kwenye dunia mpya ya uelewa na uchambuzi wa mambo kwa upana unaostahili. Kwa hiyo ni muhimu sana msanii au mtu yoyote ambaye anaifuatia sanaa kujua sanaa halisi na sanaa ambayo imevamiwa au imefanyiwa uhuni ndani yake. Na ndiyo maana tumekuwa na majina zaidi ya moja yanayozungumzia sanaa, kwamba tuna wasanii watumwa wa fikra za kigeni, na hao ndio wasanii waliopo kwenye jamii zetu. Lakini pia tumekuwa na jina jingine la wasanii ambao wanafanya sanaa lakini sio maana, hawapo ndani ya maana halisi ya sanaa, ambao tunawaita magenalaleti. Hawa ni wasanaa waliohama kwenye uhalisia na kuanza kutumia propaganda mbalimbali zinazoharibu maana halisi ya nini, ya sanaa. Kwa hiyo kama jamii ni lazima tujue sanaa halisi, lakini pia sanaa inatakiwa itembee kwenye misingi ipi
ya kiuhalisia, kiutaratibu, lakini pia na sanaa pia itakayojali nini, maslahi hasa ya jamii. Na ndiyo maana tunasema msanii ni mtu ambaye inatakiwa asiwekeze sana katika maslahi yake mwenyewe, na hii imekuwa ni changamoto kwa sababu msanii ni mtu anayebeba maisha ya watu kwa kiwango fulani, na ndiyo maana msanii akisimama na kutoa tamko kwenye jamii linakuwa na nguvu na linafuatiwa na wengi, na wengi wanakuwa na nguvu ya kuunga mkono kwa sababu ni msanii anayebeba hisia na fikra za watu kutokana na uzuri wa kazi anayoibeba. Kwa maana hiyo, sanaa ni uzalendo, japo ni neno ambalo halina maana sasa kwa wasanii tulionao saizi, lakini sanaa ni uzalendo, sanaa ni ubeba maono, lakini sanaa ni huduma inayotakiwa kuihudumia jamii kwa viwango vya kuikomboa kwenye fikra zilizo hasi na zisizokuwa na nini na matokeo mazuri kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana tuzingatie sanaa yenye maadili, lakini pia tuwaruhusu watoto waingie kwenye sanaa ambayo itakuwa na matokeo mazuri kwenye jamii, na sio sanaa ya kupotosha jamii, sanaa ya kuaibisha. Pia tunakumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliwahi sema kwamba sanaa nzuri ni ile inayoelimisha jamii na wala sio sanaa inayoaibisha binadamu. Na hii imekuwa ndio changamoto kubwa ya jamii ya wasanii wengi tulionao. Tumekuwa na sanaa yenye propaganda nyingi, lakini pia sanaa ambayo wakati mwingine imeacha kuelimisha binadamu, zaidi imekuwa ni sanaa ya kuaibisha watu, kitu ambacho kimeharibu maana halisi ya sanaa na kuleta mtazamo hasi ambao umeharibu jamii kutoka kwenye uhalisia na kwenda kwenye hali ambayo imeondoa ukweli kwenye swala la sanaa. Kwa hiyo ninakukumbusha Mtanzania, Mwafrika, lakini na mtu mwingine ulioko huko duniani kote kwamba sanaa haipo kwa ajili ya kuharibu au kuondoa uhalisia wa maisha au jamii, bali sanaa ipo kwa ajili ya kuilea jamii na kuitunza tamaduni pia ya nini, ya jamii husika. Kwa hiyo tuwe makini sana na sanaa inayoendelea, lakini pia tuibebe sanaa katika mazingira ambayo ni salama na ya kiuhalisia kwenye mazingira yetu, ili jamii iwe imara, lakini pia ifunguke kifikira, kiakili na kihisia pia.